Kenya, tukubaliane Kenya ni ya sisi watu wanyonge. Watu wanyonge ni ngawa C 47 counties. Tuache ukapira. Tuanze kupigania uhuru wetu. Saa hii angalia daktari yuko parapara. Sababu gani? Daktari ni wangu. Ni chukumu yangu. Nitoke nje nifuate daktari kutafuta ukweli kwa sababu huyu daktari ni wangu. Daktari ya huyu mtu ambaye unataka aongee na madaktari, daktari yake ako ngambo. Matawa yake iko wapi? Ngambo. Safari yake ni ndege. Mimi paka nimefika miaka hii. By this time niko na miaka 55. Sijawahi panda ndege. Sababu gani? Sababu ni masikini. Tunashukuru vitengo vyetu vya chesi kwa sababu hao watu ni watulivu sana. Hatujawahi ona chochote mbaya kwao. Hata tukifanya uchaguzi wao wanatembea katika mistari yao. Heshima yao iwarudie. Na sisi wananchi tunawapenda. Hao watu they are the same people ambao wanachunga rais. Lakini hao polisi tukienda kwa jang'aa tuwapata, wao ndio wanatengeneza jang'aa. Bwana Kindiki, ninakusi enda kaa na hao watu wako. Bwana Tuare, kaa na Kindiki, muongelee juu ya hao watu wa polisi. Mimi nilitembea kutoka Nakuru nikielekea Kisii. Niliona tulikuwa watu wengi kwa gari. Tulikuwa excess, lakini polisi alikuwa mbele. Wakiona ile ishara wanamwambia anapita. Kwani hii ni malaika? Majina ni Thomas Omoni kutoka Gucha. Misesi. Msaliwa wa Misesi. Mara mingi nasema maana ya Misesi kwa lugha ya Kikisi. Inamaanisha the place of good people. Mahali watu wazuri upatikana. Yangu leo nataka Wakenya wote 47 counties wanisikilize. Kenya, nataka kuambia, angalia Biblia kwanza. Waisraeli walikuwa wanapendwa na Mungu, lakini wakasema, wakafika mahali wakaanza kuitisa Mungu kiongozi. Mungu akawaambia, mnataka kiongozi, lakini kuna sita ambaye sinaenda kuwapata. Moja, mtakuwa mnanyanyaswa kweli kweli. Mtakuwa mwezi hizi vizuri. Lakini binadamu hawakusikia. Wakaitachi kiongozi. Alafu wakapata kiongozi ambaye anaitwa Saul. Saul wakati alikuwa anapigana na Amalekites. Mungu akamkatasa. Akamwambia hata ukifika kwa vinono usichukue. Saul akachukua vile vinono. Saul akaanza kukufa kifafa. Ndiyo Tauti akaletwa suja uko wa Tauti. Mimi si ukuwa mpili. Wacha niruti Kenya. Kenya wakati 1963. Tulipata independence 1963. Kumbuka Kenya. Baka chusi ndiyo South Africa ilipata independence. Raisi wa kwanza wa South Africa Nelson Mandela 1994 ndiyo aliingia uongozi. Kama inchi imeteseka, South Africa imeteseka sana. Lakini by this time, economically, South Africa iko juu kuliko Kenya. Kwa nini? Kwa sababu ni kila kila Mungu aliambia Saul, usiende kula vinono. Ile ile kiongozi wa kwanza wa Kenya, rais wa kwanza wa Kenya, akaanza kujibakulia vinono, akijipelekea vinono, akijukua vinono, akaacha Wakenya wakihangaika. Hiyo mahangaiko iko paka sasa. Kama vile Biblia yasema, damu ilimwagika msalabani, hata sasa iko na nguvu ya kufanya yale matokeo ya kumwagika. Hata sasa uokovu unaendelea. Wacha niwaambie Wakenya, tunakosa, hatuna katiba. Hii katiba yetu inatumulika sisi wanyonge. Hiyo ndiyo ukweli wa mambo. Inataka wa Kenya 47 counties munisikilize vizuri. Hii katiba yetu
inatunyanyasa usiku na mchana. Na hizi sheria ambaye siko, hata wabunge tunatuma ni kama manguruwe wanaenda kujipendekeza, wanaenda kujipitishia vitu ambavyo vinawafeva wao wenyewe. Sababu gani mimi nisema haya? Sababu ya kwanza ni hii. Angalia vile mvua inaendelea kuua watu. Kuna watu, kuna mama ingine alipoteza watu wake watano. Na sisi tunatolewa ushuru. Nyumba zinachengwa. Na zinachengwa kwa samba ya serikali. Mbona watu hawachapewa hizi nyumba? Kama lili tulipata uhuru ya ukweli. Kwa sababu ya ile vinono vilianza kupaguliwa. Mpaka sasa vinaendelea kupaguliwa vinono. Tukubaliane wa Kenya. Pato ni mapambano. Tupate uhuru ya ukweli. Mfano mzuri. Inataka kila Mkenya wa 47 counties anisikilize. Mfano mzuri ni Amerika. Amerika iko na states 52. Hizi states zilikuwa kila state ilikuwa inachitawala. Lakini wakati walipata independence kutoka kwa Waingereza, vile Kenya ilipata independence 1963 kutoka kwa Waingereza, ilikuwa Amerika ilikuwa 1775 mpaka 1777. In fact, Amerika ilisugulika baada ya kufukuza wasungu. Waingereza wakakucha pamoja, wakaanza kusugulikia katiba. Amerika wakakusugulikia umoja na katiba. Hii umoja na katiba ilileta wa Amerika wakakucha pamoja, wakatengeneza rais mmoja wa US. That was April 1789. Rais wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Washington. Mpaka sasa ni ndofu. Wakamalisa kitu tunaita ukabila. Hakuna mwenye alichipagulia binono kama Kenya hapa wanachipagulia binono. Saa hii Amerika ni ndofu. Ni useless. Ni nini kinatukula Kenya? Lazima wa Kenya tujue. Hii vitu ambaye tunaletewa shilingi 50, mtu anakuja kukufanyia raping. Kuchukua vitu yako, kukupeleka mahali, anakudanganya, anaenda kukuwakilisha, pato umemwingiza, anakutoroka, anaanza kufanya vituko yake. Hii ndio vitu vinatukula. Ingine, hakuna wale wakubwa, hata mmoja, ambaye ameshafungiwa gerezani, ya kwamba yeye amepona. Yeye ako special. Sheria huwezi kumuona. Ikifika kwa mkubwa inakuwa kibofu. Ikifika kwa mnyonge inatoa makuja kama simba. Nje. Kenya. Tukubaliane Kenya ni ya sisi watu wanyonge. Watu wanyonge ni ngawa 47 counties. Tuache ukapira. Tuanze kupigania uhuru wetu. Hakuna haja tuambiwe ya kwamba tunaongozwa. Angalia watoto wengine waendi shule. Angalia kasi vichana hawapati kasi. Wamama wanateseka. Wasee wanapata sita. Kenya inakufa siku kwa siku economically. Wenye wanakufa njaa ni wengi sana. Saa hii angalia daktari yako kwa parapara. Sababu gani? Daktari ni wangu. Ni chukumu yangu. Nitoke nje nifuate daktari kutafuta ukweli, kwa sababu huyu daktari ni wangu. Daktari ya huyu mtu ambao unataka aongee na madaktari, daktari yake ako ngambo. Matawa yake iko wapi? Ngambo. Safari yake ni ndege. Nje yote. Mimi paka nimefika miaka hii. By this time niko na miaka 55. Sija wahi panda ndege. Sababu gani? Sababu ni masikini. Daktari wangu ako hapa ndiye anaendelea kuteswa kwa barabara nikiangalia. Kesho 2027. Hucho niambie ni kubea kura. Wacha nikuambie my friend. Tunatumia paka maskari vibaya. Wanatupiga matia gasi, wanafungua manyumba, wanapiga hata watu madisasi. Chusi hiyo tabia ndio hata tuliona
Tuliona hii tabia ikitendeka kuturumu hata machesi yetu. Niliona maaskari polisi akiweka chesi akiwa na uniform anamweka pingo. Hiyo sura ni gani? Kwani Kenya inakaa aje? Imegeuke imekuwa nini? Nataka nitoe mwelekeo mzuri ambaye tunataka nchi yetu ikue. Number one, tunashukuru vitengo vyetu vya chesi kwa sababu hao watu ni watulivu sana. Hatujawahi ona chochote mbaya kwao. Hata tukifanya uchaguzi wao wanatembea katika mistari yao. Heshima yao iwarutie. Na sisi wananchi tunawapenda. Hao watu they are the same people ambao wanachunga rais. Lakini hao polisi tukienda kwa jangaa tuwapata wao ndio wanatengeneza jangaa. Tukubaliane. Hawafanyi kazi yao sawa. Tukienda katika mahali ukora iko unakuta wao ndio wanachangia. Kwa hivyo Bwana Kindiki, inakusi enda kaa na watu wako. Bwana Tuare, kaa na Kindiki, muongelee juu ya watu wa polisi. Polisi wakuwe na heshima. Mtu akiwa na ishara za serikali astahili kufanyiwa vitu kama hivyo. Hapana. Mimi nilitembea kutoka Nakuru nikielekea Kisii. Niliona tulikuwa watu wengi kwa gari. Tulikuwa excess, lakini polisi alikuwa mbele. Wakiona ile ishara wanamwambia anapita. Kwani hii ni malaika? Yeye hawezi kuguswa na hiyo sheria. Mbona? Polisi waliona jinsi akiwa na ishara ya serikali na wanamweka pingo. Hiyo ni kuonyesha sifa mbaya katika nchi yetu. Hiyo sheria ni imetokea wapi? Tunataka kuuliza na tunataka kuchua machibu. Asante.